kuogelea mnaweka tungua hapa tunakauka sasa tukipiga story ananishikashika sasa hiyo sasa tuko na tule tu panty toa toa maji tule tu kuogelea ananishikashika huku ananiambia kwa nini nasikia aibu sasa hiyo kitu ndio sijawahi fanya nilikuwa naona nikiwa kitu yani ni kama kitu mbaya. Kitu mbaya yenye hujawahi fanya usingizi haya akanishika hapo akinikisi akinikashika matiti ananikisi matiti masikio haya ananipaka mate haya ananikishi matiti yani ananifanyia vituko yani vitu tamtamu vitu mzuri mzuri lakini ni vitu sijawahi fanywa so wewe unashtuka mimi nashtuka na kuangai huyu ananifanyia vitu kwa gani askia aibu hata mbona ananifanyia hivi lakini mimi naibika na ni mtu mkubwa kuniliko lakini naulisa sasa anaona aje akiwa na mimi lakini na mbona anifanyia vitu kama hizo niamsha nikaamka akaniambia sasa anionyeshe style nyingine zenye tutafanya yenye mtu atafurahia haya uniambia hivyo akaniambia akae chini aingishe miguu yake na hii side nyingine anishike miguu yote mbili kama nimemkalia nikasema uwe Mungu wangu inayo nitaweza sitaweza akanionyesha akaniambia it's simple nikamwambia hapana no haya akaniambia nitakuonyesha pole pole slowly kamwambia hapana akanishika miguu hivi venye alinishika miguu akaiunganisha yote miguu yake na yangu wewe nilisikia uchungu nililia hiyo siku nikalia akanipembeleza mbele aliingisha nikasikia uchungu halafu damu ikatoka vinyi damu ilitoka nililia akanibembeleza akaenda nini akatafuta maji moto akakuja akachukua kitambaa yake akanipanguza nayo hapo damu inatoka akanipanguza akinibembeleza akaniambia oh sorry please sorry I'm said sorry sikuwa nimezoea hiyo ya mzungu ilikuwa nashikashika ananiweka tu mara moja nasikia uchungu yani yeye mzungu alikuwa anataka tu nimfanyie hii ya nyuma anaingishia huku kwa miguu katikati ya miguu aje vizuri anaingiza na inama hivi nikiinama hivi unaona miguu sasa inashikana ikishashikana anaingishia hapo katikati ya miguu hapa tu kwa miguu kwa miguu tu hivyo ndivyo mzungu alikuwa ana nini ananifanya good morning good afternoon good evening I greet you according to your time, wherever you are. Receive my greetings. First, I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always coming back to watch every video, every story we upload here. Today, we have another guest who is ready to share a story with you. Guys, nataka nimpe time. Akeze kutupa story yenyewe. But before that, I welcome you all. Welcome, Sister Mambo. Hey, poa. Uko fiti? Niko fiti. Chukuzi. Wewe ni mtu wa kungota ama sio wa kungota? Mimi ni wa kungota. Asante kwa kunialika. Asante. Nikeze kuchukua story yako. Nataka kabla tuende mbali, ukaweza kujintroduce, wewe ni nani kabla tuzame kwa story. Yeah. Yes. Majina naitwa Immaculate na ishi Dodora phase 2. Yes. Karibu sana. Tupe story yako ilianzia wapi? Haya, story yangu ilianzia nikiwa bando shule primary. Haya, ilikuanga na tushinda plan juu wazazi wangu hawakukua. Ni kutoka hapo nikaendelea tu shule nikasomanga tu nikiwa na mashida juu wazazi hawakukua. Haya, next venye nilifika form 1 nikaanza kuona maisha inakuwa 100 juu wazazi wangu walikuwa wamekufa. Hapo nikaendelea tu nikiwa shule primary, nikamaliza primary, nikaenda form 1. After sasa kuingia high school nikaanza sasa hapo maisha nikaona inaanza kukua ngumu. Haya, siku moja tukakuwa tumetoka trip. Nikiwa high school tukatoka trip tukakuwa tumechelewa. Sasa ile kuchelewa ikakuwa tukakuja late. Kukuja late pali gari litufikisha kulikuanga na tuchorochoro fulani hivi. Haya, si kukuwa na expect kama kuna vijana watakuwa kwa barabara, wajue masaa yetu ime late na hatujafika, watatungojea.
hiyo imendetile venye tulifika hivi nikipiga kona vijana walikuwa wanatuongojea hapo. Sasa tulikuwa nyuma tukiwa wachana watatu na vijana wawili walikuwa wamepita wenye tulikuanga nao grepo kutoka hapo. He, nikapata imendetile kuna vijana walikuwa emergency tu vijana walikuwa wamejificha sikuwa na expect kama kuna vijana kwa barabara. Yes. Wakanishika wakaniangusha chini juu mimi sijui by the way kupiga nduru sikupiga nduru. Nikasema sasa juu hapa sasa kumekuwa aje nitafanya nini? Yes. Ikabindi tu mimi ni nyamaze juu sijuangi kupiga nduru. Sasa unajua kama ujuangi kupiga nduru anything can happen juu au utaweza kupiga ile nduru eti walati watu kuna kitu inafanyika. Nikanyamaza wakanitoa nguo. Huyo kijana mmoja akanirukia kunirukia kama wameniangusha chini akanitoa zile nguo akanishika mikono na miguu. Haya huyo kijana mmoja moja, wengine kama wamenishika miguu akaniingisha ile kitu kuniingisha hiyo kitu haraka haraka. Sasa nikaanza kulilia ndani kama wamenifunga mdomo. Hapo wakafanya ile kitu wamefanya after kunifanya sasa ndio wakatoroka. Kutoroka hapo hiyo harakati mimi sikujua kama kuna kitu itafanyika. Nikashika mimba. Kushika mimba tu bado naendelea kuenda shule. Nikaenda mpaka form 1. Kumaliza mtihani tukafunga shule. January ndio turudi kuingia form 2 ikakuwa sasa nikapata mtoto. Kupata mtoto sikuendelea na masomo yangu. Ilifanya hivi nikasema sasa njoo nimeshapata mtoto na mwenye tulikuwa tu anatulea tu ni babu yangu na alikuwa na miaka mingi. Nikaona kuliko tu nianze kusumbua babu yangu na huyu mtoto, wacha tu nimwache kidogo, niache na niachane na shule hapo form 2, niende Mombasa hata nitafute kazi yenye nitafanya. Wazazi walikuwa wamekufa. Okay. After wazazi wangu kukufa, juu mzazi wangu, babangu alikufa nikiwa class 5. Haya, mamangu akakufa akizaa last born ikiwa class 6. Haya, nyanyangu na yeye mwenye alikuwa ameolewa na babu yangu mwenye amezaa babangu na yeye akakufa 1996. So hapo sasa maisha ikakuwa hande. Nikaona sasa ndio tulikuwa waine kwetu nyumbani tulizaliwa na baba yangu tukiwa waine, mimi ndio first born. Nikaona njua wengine wako nyuma na nimeshapata mtoto sitaweza kuandu nao wote tukiwa na huyo babu yangu mzee, itabidi sasa nitoke niende nikatafute nikahasu. Haya, brother ya babangu akaniambia niende Mombasa nikaange na bibi yake niweze kumsaidia kufanya ile kazi. Ikakuwa hapo sasa takalishana na ule bibi ya anko yangu. Harakati hiyo ya kufanya kazi nikafanya miezi 6. Hiyo miezi 6 anko yangu akapata akapata bahati mbaya. Akitoka kwa kazi usiku akienda home juu tulikuwa tunafunga, anko yangu anabaki akifanya hesabu, akapatana na wezi wakamuua. Kumuua sasa maisha ikakuwa hadi tukaenda tukamshika. Kurudi pale kukaa na ule bibi yake akaanza kunitesa. After memzika. Akaanza kunitesa. After kuanza kunitesa nikaona hapo sitaweza kuvumilia hapo kwake, wacha nijitoe. Nikanjitoa. Tukapatana na rafiki mwingine mchichana akaniambia tuingie tukitafuta kwenye tutapata pesa. Sasa hiyo unajua nimeacha huyo mtoto wangu na hawa na huyo brother wangu na masista wangu wawili ushago na babu yangu. Lazima sasa niache ule. Haya, tukaingia na ule mdemu akanionyesha hii hoteli tunaweza ingia huku ama kwa hizi bila, akaniambia kwenye tunaweza ingia. Bahati mzuri tukaingia kwa hoteli moja tukapatana na mzungu. Akatuuliza majina, akatuaproach, akamwambia si mimi naitwa Immaculate. Saa mimi ndio aliniaproach akaniuliza what is your name, akamwambia mimi naitwa Immaculate ya eti Mario. Akaniambia mimi nimeamua nimekupenda. Tunaweza kaishi tukikuwa na wewe. Nikamwambia no problem. Akaniambia sasa mimi napenda mtu mwenye tutakana ye na yeye. Are you ready? Yani kukaa kimwili, tunaweza sianga kimwili mimi na wewe kama nimekupenda. Nikamwambia
tunaweza lakini sijui mimi sijawahi kukua na mtu mbati tutajaribu akaniambia kuja sema kenye utakula akaniambia ile kitu yenye nitakula nikamwambia nitakula hii chakula akanilipia tukakula hapo tukiongaongea na yeye akaniambia niko smart akinishikashika hataki yani hataki niende mbali na yeye ananikaribia ananishikashika yani sasa tukaanza kujuliana hapo kumaliza kukula chakula akaniambia tunaweza aenda kwa mbichi kuogelea haya nikamwambia hakuna shinda tunaweza aenda kuogelea hata kama sijawahi aenda kuogelea tena tutaenda tu nitajua akanitoa hapo tukaingia kwa gari tukaenda tukavuka ile ngambo nyingine vuka ile side nyingine tukaenda sasa tukatoa nguo akavaa nguo yake tunafika hapa haya akaniambia pia wewe unaweza vaa kaguo kengine hapo alikuwa nako kwa kwa kambagi kake kambrifkis kake akaniambia mimi naweza kukupatia hii present this is a present this is a present you love this nikamwambia it's good akaniambia tuende tukaogelea akanishika mkono akanibeba hivi akinishungusha tukaenda kwa maji tukaingia kwa maji akanishika hivi akaniambia you don't know to swim nikamwambia I'm not swimming any day but I'm try to swim akaniambia hey nice when you do this akanionyesha venye tutaenda kwa maji kuogelea tukaogelea akinishika akinikisi unaona sasa nilikuwa mara yangu ya kwanza sijawahi swim sijawahi fanya vitu kama hizo sijawahi jua hata kuogelea mtu anaogeleanga kwa maji mingi nilikuwa naona ni kama naweza ingia kwa maji ndani yani ni kwe hiyo maji ni kama ni deep lakini akaniambia si deep tunaweza ogelea ananiachilia alafu ananichukua tena ananibeba njoo ananiachilia yani venye mtu anafanyiangwa mtu mavituko tu mtu akishakupenda unaona hapo sasa tukaogelea kumaliza kuogelea kwa maji ananiweka kwa kifua yake akinieka kwa kifua yake anasimama na mimi hivi kama amenishikilia tukamaliza tukaenda tukakaa pahali kukaa pahali sasa tukaota njua tukatoa zile nguo tumetoka nazo kwa mni kwa mbichi tukaeka hapo kuna pahali kunaekangwa tunguo toa mkishatoka kwa maji kuogelea mnaeka tungua hapo tunakauka sasa tukipiga story ananishikashika sasa hiyo sasa tuko na tule tuopantitoa toa maji tule tu kuogelea ananishikashika huku ananiambia kwa nini nasikia aibu sasa hiyo kitu ndio sijawahi fanya nilikuwa naona nikiwa kitu yani ni kama kitu mbaya. Kitu mbaya yenye hujawahi fanya lakini ikabidi nizoe njoo unaona huyo mtu hakuwa na ubaya lakini aliniita tu tufurahie unaona ile stress nilikuwa nayo ya maisha nikasema hey Mungu labda umetuma huyu mtu anaweza nisaidia juu sikukuanga na pesa saa zingine amenimbaia chakula ameniita tukaenda kuogelea na sijaona ubaya wake unaona sasa tukaenda kumaliza tukaenda kwa nyumba kwa hoteli kwenda kwa nyumba kwenye alikuwa amekomboa nyumba tukaenda sasa akaniambia nivae kandress nikavaa kandress kausingizi haya akanishika hapo akinikisi kinikashika matiti ananikisi matiti masikio haya ananipaka mate haya ananikishi matiti yani ananifanyia vituko yani vitu tamtamu vitu mzuri mzuri lakini ni vitu sijawahi fanyiwa so wewe unashtuka mimi nashtuka na kuangai huyu ananifanyia vituko gani sikia aibu hata mbona ananifanyia hivi lakini mimi naibika na ni mtu mkubwa kuniliko lakini unisa sasa anaona aje akiwa na mimi lakini na mbona anifanyia vitu kama hizo sasa pale nikauliza Mungu sasa hapa juu Mungu mimi najua hii kitu nafanya juu
siti kupenda kwangu, ni venye amenionyesha na nipenda. Na njuu, sita muanda oti niseme, uyu mtu ni mbaya, naisa nifanya vitu kumbaya, ama maneno mbaya. Wacha ni muamini tu, nione kenye ita happen. Haya, akanipeleka kwa kitanda, akaniambia sasa nikiwa kwa kitanda, tule tu vituko nitamfanyia. Yani ananionyesha yeye mwenyewe ananipiga, anapiga magoti, ananiambia unaweza fanya hivi. Haya, anapiga magoti. Nafanya hivyo. Haya, nikisha fanya naniambia good, thank you. Haya, nafanya hii ingini ananindandia hapa, ananisikia kwa, ananishika kwa kiuno, akinishika kwa kiuno, ananifanya yani vituko kama zenye, hile venye umbo inafanyanga na ulisa, uyu mtu ananifanya hizi vituko ni gani? Mungu wangu, misi ya wai fanya vituko kama hii, na ni gani? Hata sija wai kafundishwa vitu kama hizo, simetoka wapi? Yes. Anambia, eh, not funny. This is not funny. It's natural, unaona? Sasa mimi nauliza, huyu mtu ananiambia hii ni kawaida. Anakushika kwa kiuno. Kwa kiuno. Na ndivyo ni mnono na ni mrefu. Si hata niumiza. So, okay, kuna anafanya nini? Anani, anainama kwangu, ananindandia ni kama ni mbebe. Yani kama unabeba mtu. Ni kama unataka kubeba mtu. Na amepiga magoti. Sasa ile kitu funny, ni vyenye, ananilandia mkongo, alafu ananiambia nipige magoti, na pia yeye ameina, ameinama huku nyuma. Na shingo hizi ni vitu gani? Sijawahi fanya Mungu wangu. Yes. Nikaongojea. Kuongojea, nikasikia ananiingisha kitu ndani. Mpati ananiambia nitakuingisha pole pole. Usijali, nitakuingisha tu pole pole, pole pole. Ananiingisha pole pole, tunakaa hapo, nikisikiza. Sasa zingine akiingisha na nguvu, ambo hapana, no. Ananiambia hao, pole pole. Sorry. Sasa unaona ile kuniingisha na nguvu, unajua yeye ni mtu mzito, alafu ni mrefu. Na mimi sasa unajua siwezi pata na mtu mkubwa hivyo, alafu ni mrefu, na hizo vitu nafanya sijawahi sifanya. Unaona? Mara ya kwanza kuambiwa ni name hivi, sijawahi nama, hata nashindwa. Hii ni kitu gani? Aya, kukaa ananiambia kama hii ni ngumu, tufanye hivi. Unashalala ufanye mguu yako hivi kwa ukuta, alafu ingine uweke kwa ukuta, nifanye pole pole. Amwambia hapana, hiyo ni ngumu, no. Not good. This is hard. Namwambia mimi hiyo ni ngumu, ni ngumu. Naona atanifanya njoo ako na hiyo kitu yake kubwa. Naona ataweza fanya, hata aniharibu. No. Gopa. Sasa tukakaa, nikamwambia sasa anju nimechoka, tunaweza pumzika. Aniambia sawa, haina shida, tunaweza pumzika. You go back and relax, no problem. Nikaenda kwa kitanda, nasikia usingizi juu nimechoka. Naenda nikalala 30 minutes, naisikia ananiita tena, ameanza kunishika, apumziki. We, maisha ilikuwa ngumu hiyo siku, hiyo wakati. Nakwambia, ananifanya hivi. Yani ananingisha ulimi kwa masikio. Na shindio sayo usingizi yaisha na nimechoka, nitafanya aje tena? Sasa unaona pale, ni lazima ufanye juu au una la kufanya na usha kubali, unaona? Sasa pale ni wewe uvumilie, hata kama hiyo kitu unaona ni ngumu, uvumilie. Ikabindi nifumilie tu. Akaniamsha, nikaamka, akaniambia sasa anionyeshe style nyingine zenye tutafanya yenye mtu atafurahia. Haya, uniambia hivyo, akaniambia akae chini, aingishe miguu yake na hii side nyingine, anishike miguu yote mbili kama nimemkalia. Nikasema uwe Mungu wangu, inayo nitaweza. Sitaweza. Akanionyesha, akaniambia It's simple. Nikamwambia hapana. No. Haya, akaniambia nitakuonyesha pole pole. Slowly. Nikamwambia hapana. Akanishika miguu hivi. Venye alinishika miguu akaiunganisha yote miguu yake na yangu. We, nilisikia uchungu. Nililia hiyo siku. Nikalia akanipembeleza mbele. Aliniingisha nikasikia uchungu. Alafu damu ikatoka.
Vinyenda mulitoka nililia, akanibembeleza, akaenda aka nini, akatafuta maji moto, akakuja akachukua kitambaa yake, akanipanguza nayo hapo ndamu inatoka, akanipanguza akinibembeleza, kaniambia oh sorry, please sorry, I'm said sorry. Nikalia, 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 akanibembeleza. Sasa the following day hatukufanya. Tulienda pahali, tukaingia pahali kwa nini kwa club. Tukandanza akatoanguka kaniambia nivae nguo zingine tudoo hapo. Wachana walikuwa wamevaa huko, watu wachana walikuwa naingia wakiwa wamevaa tu skirt tudoo. Nikaingia. Kuingia haya kaingia tukaenda pale kwingine kulikuanga na karum kengine ka kuchange. Unaenda una change unavaa nguo tupupi. Sasa wachana wanaanza kundance. Sasa kama uko na mtu wako, unakaa na mtu wako, ukitaka kundance unasimama unadance na mtu wako, huko kila mtu ako na mtu wake. Haya, sasa mzungu akaniambia tusimame tundance, unajua mimi ni mpupi. Ananishika, tunadance na yeye. Unaona ananipeleka hivi, anakuja hivi kama amenishika mkono, ananiinua, ananiweka hapo kwa kifua yake kama amenishika, ananikishikizi, ananiweka ulimi kwa masikio kwa huku singo. Unaona? Sasa nikamwambia, sasa tukae chini, tuangalie wale wanandansi. Tukakaa chini. Tukikaa chini hapo, wananishikashika. Huko kwa sichana walikuanga. Yani, wanashikashika, wametuata tunguo, tunguo tuko huko. Tunguo tenye wamevaa ni tupupi. Mtu anainama hivi, anakiuchi. Unaona? Sasa pale nauliza Nkai, huku ni wapi? Woi, Nkai. Si, ni mbibaya. Mimi kwangu naona ni mbaya. Juu sijawahi fanya huko. Hata ni mara yangu ya kwanza kupelekwa pale kama huku. Unaona, saa yenye mtu yani anafanya kitu ya kwanza yenye hujawahi fanya. Ni lazima ukue na ile uo, ile uoga. Tukakaa na huyo mzungu, tukakaa na yeye. Kutoka hapo, haya, nikakuja Nairobi. Kukuja Nairobi, tukakuja na huyo mzungu Nairobi. Tukaenda pale Kasarani. Kuenda Kasarani, tukakaa na yeye Kasarani 2 months. Kukana yeye 2 months, kalipa nyumba, kulipa nyumba. Sijui aliniambia anaenda, ilikuwa mwezi wa 10. Mwezi wa 10 akaniambia ataenda safari na atarudi. Lakini aliacha kama amenilipia nyumba pale Kasarani. Kunilipia nyumba, yeye akatravel akaenda. Kaniambia anaenda America for 2 months na atarundi. Sasa mimi akaniacha kwa ile nyumba kama amelipa kila kitu, amenifanyia shopping. Nikamungojea the first month. Haya, second, hiyo mwezi wa 3 nikaona akuji. Hakunipigianga simu. Sasa hapo nikaona hapa ni kama labda atarundi. Ile nyumba nimeachwa, nimeachwa peke yangu. Ikabindi nifanye hivi, nikasema hapa njuu hii nyumba kama sitatoka sitaweza kuilipa na sioni kama ule mzungu ataru, huyo mzungu atarundi. Ikabindi niseme nitatoka nje, nitafute mtu mwingine at least na yeye, nikae na yeye. Kama nile nyumba isikuje kufungwa juu sina mtu mwingine wa kunisaidia ikaisha mesi ine. Hiyo mesi ine iliisha, nikapata mwanaume mwingine na yeye. Alikuwa mkale. Huyo mwanaume na yeye mkale. Akanitumia fare. Ulipatanaje na yeye? Tuliongea na simu. Kuongea na simu. Mlikuwa mnajuana? Hapana, huyo mtu nilipiga simu. Akaniambia hiyo ni wrong number. Nikamwambia nilikuwa nafikiria ni friend napigia lakini pole. Kaniambia hapana. Hata kama ni wrong number, nimesikia unaongea vizuri, tunaweza onana. Nikamwambia sasa wapi? Na si umesema ni wrong number. Akaniambia hapana. Uko peke yako? Nikamwambia niko peke yangu. Unaishi peke yako? Nikamwambia naishi peke yangu. Uko na watoto? Nikamwambia niko na mtoto mmoja. Mnaishi na nani? Nikamwambia mimi naishi peke yangu na peke yangu. Akaniambia kwa hivyo tunaweza onana jioni? Nikamwambia wapi? Sasa akanielezea kwenye tutapatana. Aya, akaniambia tutapatana tao kwa nini kwa hoteli nyingine iko hapo. Sasa
nikutumie fare, unaweza kuja na fare yako ama nikutumie, nikamwambia nitumie, nitakuja. Haya, ule mtu akanitumia sotano. Kunitumia sotano, tukapatana. Kupatana, mimi gari kanipaka, ikanieka pale, Riverside. Kunieka Riverside, sikuwa najua hiyo hoteli alikuwa amenielezea. Kaniambia, ukuje hiyo hoteli kwa hapa Riverside, inaitwa Negesa, alafu ukiingia, utanipata hapo kwa mlango. Haya, nikaenda. Sasa sikujua enyewe exactly pali hiyo hoteli hiyo, hii pali hoteli iko. Yes. Kwenda nikapata hapo Riverside kuna pali wasichana wanasimama. Yes. Wasichana wengine usimama ngapo usiku. Yes. Akaniambia fanya hivi wewe kama unaingia hiyo hoteli utafanya hivi kwanza utaenda uongee na ule askari yako kwa gate alafu mueleze kwenye utae kwenye utaenda. Yes. Kaenda nikapata ule askari yako kwa mlango nikamuuliza hiyo egesa hoteli iko na wapi yenyewe ndio nataka kuingia. Kaniuliza unaenda kuona nani? Kamwambia kuna mtu ameniita hapo na ni mgeni sijawahi kukutana na yeye tena. Ninaweza ingia? Akaniambia fanya hivi uko na ID? Nikamwambia mimi sina ID sijabeba ID. Yes. Akaniambia sasa pigia huyo mtu simu umwambie akuje mpaka hapa ndio atueleze vizuri kama ni wewe anataka uingie ama utafanya aje. Juu hatuwezi kuruhusu mtu kama ana ID. Haya. Huyo mtu nikampigia simu, akatoka, kutoka akakuja. Kukuja, akaniaga. Akaniambia welcome, kuja, hata nilikuwa nimeona kama utandanganya, utakuja. Nikamwambia mimi, siwezi danganya mtu, wacha tu nimesema, nikuje, nione ile kitu wenyewe unanitia na yenye unataka tuongee. Haya, ule mtu tukaingia, tukakula, kaninulia chipo na kuku, tukakula, hapo, tukatoka, kwa hoteli, tukaenda mba ingine iku hapo, tukaingia kwa mba, sikumbuki nchina hiyo mba, kuingia, akaniambia, amelipangiri moja na 200, alale, paka, kesho saa 7. Haya, nikamwambia sasa na mimi sikuwa nakuja kulala, itakuwa aje. Na huku niambia nikuje kama nimejipanga kula, nikulala. Haya, tukaenda. Kuingia tu hivi. Mwanaume sasa, akaniaprosti, akatoa nguo zote. Venye tuliingia, akatoa nguo zote. Venye nilimuangalia tu, macho hivi, niliogopa. Nikaogopa, nikataka kurundi. Akaniambia, yes. Usiogope. Usiogope, ni nini naogopa, nini fane. Hakuna kitu fane hapo. Yes. Si tunataka kufurahi. Tunataka kuenjoy, so hakuna aibu hapo. Wewe kuwa relax, kuwa mtu mwenye amekoma. Nikamwambia, wewe mimi nimeogopa. Akaniambia ni nini umeogopa? Akanishika hivi, akiniaga, akanipeleka handi mpaka kwa kitanda. Kunipeleka handi kwa kitanda. Sasa akuanza kitu na kitu yeyote. Alianza kunikisi kwa mdomo. Yaani kuna kitu kingine alikuwa ameweka hapo kwa meza. Akakunywa. Kukunywa anataka nikunywe ile kitu. Ananiwekea kwa mdomo. Mimi namwambia hapana sikunywangi kitu. Siwezi kukunywa. Kaniambia utakunywa. Kunywa kidogo tu. Haya. Akaniekea, nikasikia nikali. So unaona ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa klabu. Kwani Mombasa huko umeonja pombe? Mombasa sikuwa nakunywa pombe, likuwa nakunywa kasonda kengine kalikuwa kanaitwaje. Kuna vinyo yako kasonda kalikuwa kanaitwa, kalikuwa kanakaa kama pombe lakini si pombe. Na vida ama ni gani? Ni kama ni vinda. Sasa haikuwa pombe. Ako kalikuwa mtu kama ni mchichana na akunywi pombe, ananunua wako kasonda. Yes. Sasa mnakalisha mtu wako hapo ukikunywa wako kasonda. Onda. Sasa akakuja huyo mtu akanionjesha kitu nikali nikamuliza hii ni nini? Hii ni pombe. Akaniambia hapana kitu inakaa kama soda kunywa tu si mbaya. Kamwambia hapana mimi siwezi kunywa hiyo kitu. Sitakunywa. Mimi sitakunywa kitu nasikia ikiwa kali. Yes. Nikakunywa mara ya kwanza, nikaonja, nikameza. Nikasikia hiyo kitu inakaa ni kali. Karundi tena. Kukunywa nikalala. Kulala sasa huyo mtu akakuja njoo. Mimi najisikia lakini
ile kitu nimekunywa imenipea usingizi, unaona? Mm-hmm. Nikashindwa sasa ni kitu gani? Nasikia usingizi kabisa. Mm-hmm. Haya na saa nitoa nguo. Mm-hmm. Sasa ananishikashika huko kuote. Mm-hmm. Akiniingisha hiyo kitu yake ndani. Mm-hmm. Na nasikia tu kuna kitu ananiingisha ndani. Mm-hmm. Namwambia hapana, hapana. Mm-hmm. Ananiingisha tu. Mm-hmm. Nikamwambia hiyo ni kubwa. Mm-hmm. Ananiambia nimpake mate. Hapana. Mm-hmm. Namwambia hapana, usinipake mate. Mm-hmm. Nikuacha nikupake mate. Nikamwambia hapana, usinipake mate. Mm-hmm. Tutafanya aje sasa? Nikamwambia hapana, usinipake mate. Mm-hmm. Anajaribu kuiforce na ikataa. Mm-hmm. Nikamwambia mimi mate hapana, kupakwa mate staki. Mm-hmm. Mate sipendi. Mm-hmm. Akaniambia sasa tutafanya aje? Mm-hmm. Akaniambia ni kisi hiyo kitu nikimshikashika mpaka a release, unaona? Mimi nikafanya hiyo kitu njusi ya waifanya, naogopa kushika na mikono. Nasikia yani nimeshindiwa, sina nguvu, unaona? Nimesikia usingizi imenilemea, lakini ananifosi kumshika hiyo kitu yake na mikono. Na mimi naogopa. Nikamwambia sasa tutafanyaje? Na mimi nasikianga naogopa. Akaniambia sasa unaona hii kitu ingine, lakini unakataa ni kuingishe, fanyaje? Sitabidi fanye. Sikuwa nimezoea hiyo ya mzungu, nilikuwa nashikashika. Ananiweka tu mara moja nasikia uchungu. Yani yeye mzungu alikuwa anataka tu nimfanyie hii ya nyuma. Anaingishia huko kwa miguu, katikati ya miguu. Aje? Vizuri. Anaingiza na inama hivi. Nikiinama hivi unaona miguu sasa inashikana. Yes. Ikishashikana anaingishia hapo katikati ya miguu. Oh, hapa tu kwa miguu. Kwa miguu tu. Hivyo ndivyo mzungu alikuwa ananini? Ananifanya. Sasa nikishikanisha miguu, yeye kazi yake ni ingishia hapo. Aingishia hapo mpaka atoseke. Huyu sasa, huyu na yeye, huyu mwingine. Huyu mwingine alikuwa tu, yani anaingiza, mimi nashindwa. Namwambia hapana. Yeye huyo alikuwa anaingishana na hii katikati. Sasa unaona, na anaingisha na nguvu, na mimi siwezi. Namwambia hiyo nasikia uchungu, ananiambia nipake mate. Ile kupaka mate sijui ndio ikuwe rahisi ama ndio ikuwe aje ndio iweze kuingia, unaona? Hapo sasa huyo mtu akaniambia sasa nilikuwa nikupatie pesa. Sasa nitakupea pesa aje na umeshindwa? Nikamwambia kiwi, si unaona tu nimeshindwa, nitafanya aje lakini? Si unaona we mwenyewe tu, si eti nikukataa ni kushindwa, nimeshindwa na imekataa kuingia. Akaniambia we fanya hivi, jaribu unishikashike hiyo kitu yangu vizuri, unishikashike, mimi tu nitakupatia dhao moja. Unaona? Haya, nikamshika akalala. Yenye alilala, na yeye na mimi nikasisa nikanjisikia amelala, ameachana na mimi. Sasa tukaanza kucheka, tukipiga story. Sasa naonaje tunaweza endeleanga tu akiniita hivyo? Nikamwambia tunaweza endeleanga lakini akiwa amelala ama afta ameamka. Kama amelala tunaweza endelea nikiwa juu yake. Haya, namwambia hapana. Akaniambia hiyo ya kumlalia nikiwa juu aingishie katikati ya miguu, hiyo ndio mzuri, hiyo haitainiumiza. Mimi nafanya sasa njumini mpupi, nikimfanya na yeye ni mrefu na ni mnono, nikimfanya nasikia yeye ni msito, simfikii vizuri, simfikii yani nafinywa tumbo. Napata namlalia nafinywa tumbo, inavindi nimwambie nimechoka. Ananiambia sasa utachoka aje? Wacha nikuonyeshe vile utafanya. Namshika hii mguu na hii mguu ingine, ndio inafanya nimwangalie na mbele. Nikishamwangalia na mbele sasa nimdandie kama nimemwangalia na mbele. Ndio hapa kukue rahisi ya kunini ni kama una bounce, unaona? Unatingika, unainama, ukitingika ndio ikue rahisi, usimuumize, unaona? Ananiambia hiyo ndio anaona ikiwa rahisi. Tukafanya kutoka hapo akaenda kuenda, akaniambia sasa tuende tuoge. Kisha maliza kuoga, akanishikashika matiti, akaniambia sasa yeye juu tushaoga, yeye anishikashike nimwachilie nishikashike matiti atoseke, sasa ndio tuvae nguo tuende. Kanishikashika akinikisi, na mimi nikamshikashika, tukatoa nguo tukae. Tukaenda. Kaniambia tuende. Tukaingia kwa gari tukaenda. Tukiwa kwa gari ilikuwa ni gari yake. Hiyo ilikuwa
alikuwa ni gari yake, tukaingia kwa gari yake, akinishikashika, ananiingisha vindole huko, ananiambia, hey, uko na kitu kidogo, nikamwambia hapana, si hivyo, kaniambia, hey, kitu yako ni ndogo, kama itoshe hii kitu yangu, mbona uko mdogo hivyo, na unasema uliza, nikamwambia, hey, niko na mtoto wangu, akasema, siwezi amini, na uko mdogo hivyo, akaniambia, hey, lakini ni vizuri ukiwa hivyo, jue si mbaya vile vyenye nimeona, utasoea, tusoea, tusoeane, tukafika pali tulifika, akaniinia, akaniaga, akaniambia atanipigia simu siku ingine tupatane. Haya, sisi tukaenda. Kuenda sasa, mi nikaingia kwangu kwa nyumba, kuingia kwangu kwa nyumba, haya, nikukakaa hivi, nikipika chakula, ikabindi sasa, niseme sasa njuu nimechoka, wacha nishemshe maji nioge. Nikaoga mi nikalala, nikaingia kwangu, nikaoga mi nikalala, nikaongojea siku ingine. Haya, sasa kutoka hapo, diyo nikaendelea anga hivo hivo, nikiasu kwa wanaume, mpaka andi nikapata mwanaume, huyo mwanaume na yeye. Sasa kutoka hapo, huyo mwanaume akaniambia atanioa kabisa. Kuwasulu kwa wanaume aje? Yani kupenda, huyo mwanaume venye alinipenda, akaniambia sasa, itabindi ukuje kwangu tukaange, ukikuja kwangu tukikaa, tutaweza kuishi na niende kwenu, ni tuoane. Haya, huyo mwanaume tukakaa na yeye for 3 years. Kama mmeoana? Kukaa na yeye 3 years, akaniambia sasa, wewe tutakata na huyo mtoto wako, ukuje na yeye, tukae na yeye, mi atakuwa ananiita baba yake, tukiishi hivyo, nitakuwa nakusaidia, nitakuwa nasaidia mtoto wako. Haya, tukakaa, kukaa, tukarundi, akanipangia tuende kwetu, tukaenda kwetu Shago, kaenda akaona babu yangu, tukarundi, kurundi sasa tukaendelea kuishi na huyo mwanaume, tukaendelea kuishi na yeye, ikafika pahali, wakati sasa alipata kazi mzuri, akaanza kukunywa pombe. Sasa kuanza kukunywa pombe, analala nje. Nikakasirika mimi, nikamwambia sasa njoo wewe unapata. Ukiona naye hakuwa anakunywa pombe? Ukiona naye alikuwa anakunywa pombe? Hakuwa anakunywa pombe. Na ukiona naye alikuwa aje? Alikuwa mtu aina gani? Alikuwa mzuri kabisa, na akaniambia yeye ana maneno mingi, na yeye hana mtu yeyote, na hana ndimu yeyote mwenye atasema huyu ndio watakaa naye waoane. Huyu mwanaume ulipatana naye wapi? Huyo mwanaume nilipatana naye Nairobi. Yaani buruburu nilipatana naye buruburu. Kwa kazini wapi? Mimi nilikuwa nimeitwa kazi ya kupanga vitabu hapo buruburu. Sasa ndio tulipatana nia na yeye. Haya, kupatana na yeye akasema eti ananipenda, akanionyesha kazi yake, ilikuanga ya dreva, akanionyesha gari anaenda nayo, akaniambia kama naweza mpenda, nikamwambia sawa, ina shida, bora akuwe serious na life. Hii kazi ya vitabu ulianza kufanya lini? Kwa sababu ulikuwa na hustle na wanaume? Nilikuwa na hustle na wanaume. Hii kazi ya vitabu nilianza 2019. Nani aliconnect nayo? Hiyo kazi ya vitabu ni mama mwingine, tulikuanga tunaenda na yeye Tao. Kaniambia kuna mama anatafuta mwenye atamwangalilia hiyo duka yake ya bookshop, kama naweza kafanya hiyo kazi. Huyo mdem nikamwambia mimi naweza fanya, juu hii kuashula na wanaume mimi nimechoka. Hai, naona inanisumbua. Na mzungu hakuwahi kukupigia? Hakuwahi nipigia, iliisha hivyo. Na hakuwahi rudi? Na hajawahi rudi mpaka wa leo. Nilitafutanga hata namba yake nimpigie, ikakuwa ingii, ikakuwa maisha ni hivyo. Haya, turudi kwa mwanaume hapo, eh? Sasa huyu mwanaume mwenye amenipenda sasa nikiwa buruburu, tukaendelea na yeye, nikifanyanga kazi hapo kwa nini, kwa duka ya vitabu. Akitoka pale, akitoka safari, njoo ni mtu wa kutransfer vitu, transporting, anapeleka vitu mbali, anarundi, hata anaweza kaa miezi mbili ama mwezi mmoja ndio arundi. Akikuja ananipata pale. Sasa ile akati tulikaa kutoka 2019, 2020,
hiyo 2020 akaniambia sasa mimi naweza kutoa hapo niende ukaange kwangu na kila kitu nikufanyie na ukae na mtoto wako. Yes. Mimi venye aliniambia akaniambia sasa wewe kama uko rende kukaa kwa nyumba kama bibi uko rende. Nikamwambia mimi niko rende juu mimi nimeamua kuolewa. Yes. Haya nikamuuliza na wewe unanipenda na huyu mtoto wangu? Akaniambia na kupenda na huyu mtoto wako na mtoto hana shinda. Na njuu umesha unipenda na utanipenda. Hakuna kitu yoyote nitakafanya nini nitakataa kukupatia. Huyu mwanaume tukaendelea akienda ananiacha kwa nyumba hivyo. Sasa wakati kuna wakati ilifika nikaona anakunywa sana. Akishapata msaara yeye anaenda kwa club. Anakunywa anamaliza karibu wiki moja kama hajakuja kwa nyumba. Sasa akimaliza wiki moja na mimi niko pale kwa nyumba na mtoto wangu. Nikimpigia simu ananiambia ngoje anda kuja Saturday. Kumbe ashakuja na ako kwa klabu. Haya, yes. Ikabindi siku moja akuje, mimi nilikasirika. Venye alikuja, nikakasirika, nikamfungia nyumba. Alikuja saa 4:30. Usiku. Saa 4:30 usiku, na alikuwa ameniambia mbaya saa 3 atakuwa amefika ama saa 2:30, nikamuongojea mpaka saa 4:30. Saa 4 ndio ananipigia simu ananiambia ndio nakuja. Saa 5 kufika, mimi nikafunga milango na nikamwambia si lazima akuje aende kwenye alikuwa. Nikamfungia mlango. Kutoka wakati nilimfungia mlango, kutoka hapo tukaachania hapo, kakuwa sasa nikunitumianga tu pesa tu ya mtoto, kumtumianga pesa ya mtoto, ukaachana. Kuachana, ndiyo mimi nikaamua kufanya kazi ya klabu. Sasa kutoka hapo, nikafanya kazi ya klabu miaka 3. Hiyo miaka 3 nimefanya kwa klabu, nilikuwa nafanya kwa counter. Mimi nilikuwa naona wanaume. Nikipata mwanaume ananiambia mimi nitakuoa namwambia hapana. Sitaki unioe juu mimi nimejaribu na wanaume wengi sana. Saa hii nataka nifanye kazi hapa, nisaidie watoto wangu, nikisaidia mtoto wangu, alafu nikimaliza naenda kwangu. Mwanaume mmoja akanijaribu. Kuninjaribu kumbe sikuwa najua kama huyo mwanaume amenilipia nyumba, akalipa nyumba na aniambia na nipeleka kwa nyumba. Akaenda. Kuenda, sasa wameongea na askari, huyu ako kwa gate. Wameongea na yeye, mimi nisijue kama tunaenda kulala na yeye. Ilikuwa kitu saa 7. Haya, venye nilitoka kazi, akaniambia kuna pahali, anataka tuongee. Alikuwa anakunywa kwa hiyo club nilikuwa nafanya. Kuna kitu anataka kuniambia. Na ni kitu mzuri. Kamwambia sawa, nitapitia. Juu alikuwa customer, singe mungino. Nitapitia, uniambie. Kumbe walikuwa meongea, ndio nikikuta, nifungiwe mlango. Nikaingia, kuingia. Uy, nikafanywa kitu yenye sijawahi ona duniani. Au huyo askari na huyo mwanaume wakanishikania, wakanibeba hadi kwa room. Kunibeba hadi kwa room. Huyo mwanaume alinifanyia kitu yenye sijawahi ona. Akanifosi tufanye. Na sasa hiyo sikuwa na expect kama ni hiyo kitu alikuwa ananiitia. Tukafanya. Nikalia. Askari venye nilipiga nduru mbili, askari akamwambia muachilie sasa. Kumbe ule mwanaume alikuwa amelipa Osman ndio anifanyie aniingishe kwa room. Kwa room juu nilimkataa nikiwa kwa kazi pale nilikuwa nafanya kazi kwa club. Imagine nikagonjeka. Venye niligonjeka, nikakosa kutembea. Kukosa kutembea, huyo askari. Kwa nini ulikosa kutembea? Nilikosa kutembea juu venye alinifanya, nilishindwa kabisa kutembea. Nikasema sasa juu saa hii venye nasikia uchungu, nikikojoa sisikii kukojoa, ni uchungu kabisa. Nikaambia huyo askari mimi itabidi nipige simu hapa, nipigie watu wetu wanikujie. Huyo askari ako kwa geti akaniambia usijaribu kufanya hivyo, juu utafanya nivutwe kazi. Sasa venye mtafanya, huyo mtu ndiye atanipea pesa, tafute mtu mwenye atakupeleka hospitali, na upeleke hospitali ile hospitali iko pale karibu.
wewe usijali yaki usiite watu wenu. Nikapelekwa pale Mukunga pale phase 1 nikatibiwa, daktari akanipea dawa na akanindunga sindano. Kutoka hapo sasa mimi nikaenda kwa nyumba ikakuwa hivyo. So life yako imekuwaje kutoka hapo? Sasa kutoka hapo life yangu imekuwa hard juu saa hii nimeamua mimi juu ya hiyo kustruggle nikijaribu venye nitasaidika kwa maisha yangu. Naona imekuwa hard. Kutoka hiyo siku sasa after hiyo kitendo imetendeka, life yako iliendeleaje kutoka hapo? Life yangu imeendelea mbaya sana juu saa hii nimeamua sitaki mwanaume, sitaki kitu yoyote, nikae hivyo mpaka Mungu anisaidie nipate hata pesa yangu ama kasi yangu niweze kufanya nisaidie wale watoto wangu niko nao wawili na niendelee hivyo na nisifanye kazi nyingine mbaya yeyote, bora nikipata kazi yangu inisaidie nisaidie watoto wangu. Sasa hivi unafanya kazi gani huko mtaani? Saa hii kwa kazi yenye nafanya ni kuenda vibarua hivi na hivi, nikipata kibarua ya kufua nafua, kipata kibarua ya kunini kuoshea mtu vyombo namfanyia, ananilipa ile pesa ananilipa hata kani kidogo hivyo hivyo. Saa hizi unasema unafanya kazi ya kibarua. Hiyo ndio inalisha watoto wako? Hiyo ndio inalisha watoto wangu na nyumba nayo yenye na nakaa ni nyumba ya pesa kidogo sana. Ngiri mbili hivyo ndio nakaa na watoto wangu kipiga kibaruga. Saa zingine nashona hizi binzi zinashonwa napata kama 200 ndio nachanga nalipa nyumba nalipia mtoto wangu hata shule. Saa zingine nashindwa hata kumlipia hivyo hivyo ndivyo maisha yangu iko saa hii. Okay. Ungependa usaidizi gani kutoka kwa watu wetu? Wewe mwenyewe. Mimi ningependa watu wetu wanisaidie na kama waniweke kazi ama wanipe pesa niweke kazi niweze kusupport yule mtoto wangu kwa shule na niweze kuweka kakazi kangu kaweze kuendelesha maisha yangu. Na kama mtu atasema ako ready kusomesha watoto wako? Nitampatia tu anisomesee watoto wangu. Niko ready bora mtoto wangu asome juu life ya saa hii mtoto asome. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Piana nambari yako ya simu yenye unajua ukipigiwa itaingia. Namba yangu ya simu ni 07 43 130 704. Rudia. 07 43 130 704. Tazamaji, ndio ilikuwa story ya wa guest ya leo.